have a permission to march off the parade, sir. Asante naomba tupeke ile tafadhali. Sasa parade komanda amepeana amri waridi mnatembea kuja kupiga kwa heri mheshimiwa rais. Hivi sasa mheshimiwa rais awande maafisa kamili wa idara ya magereza baada ya kula kiapo mbele yako mheshimiwa rais. Mheshimiwa rais, ni furaha yetu kukufahamisha kwamba hawa ambao wanatoka hivi sasa, baadhi yao tunao madaktari, tunao wataalamu wa kilimo, walimu mheshimiwa rais wako ndani yao, graduate teachers, mawakili, wanasayansi wa akili, wataalamu wa masuala ya kijamii. Mheshimiwa rais, miongoni mwao kunao wataalamu wa masuala ya jinsia, wataalamu wa madawa pharmacist, wataalamu wa teknolojia mheshimiwa rais, information technology, waaguzi, wahandisi, wana mazingira. Kwa mengi zaidi namkaribisha mwenzangu Naomi. Karibu mwenzangu. Thank you so much, Your Excellency. Presenting to you new officer cadets that have taken the oath now before you here today, Your Excellency.